Upinzani watangaza ujumbe wa watu watano watakaofanya mazungumzo na wajumbe wa serikali, si ndio? Katika undani wa habari hiyo unasema kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umewataja wajumbe watano kabla ya mazungumzo ya amani na Kenya Kwanza, si ndio? Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kutangaza kuwa amekutana na mpinzani wake wa kisiasa Raila Amolo Odinga, si ndio? Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumatano, Jumatatu, Azimio ilisema kwamba ujumbe wake utaongozwa na Kalonzo Musyoka, si ndio? Na kusomea wale wajumbe ambao wataongoza katika hii hafla, si ndio? Wakati naisoma hii habari nataka nizungumze na Eugene. Kuna picha moja ina habari picha kabisa hiyo hapo hiyo Eugene. Utajua jinsi gani ya kuzungumza nayo pale, si ndio? Anakuambia katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumatatu, Azimio ilisema kwamba ujumbe wake utaongozwa na Kalonzo Musyoka na kujumuisha kiongozi wa wachache bungeni, kwa maana Opio Wandayi. Mzee wangu huyo nilikwambia mimi ndo msemaji wake, si ndio? Kama unakumbuka Opio Wandayi, Opio Wandayi of minority. Sasa watakaokuwepo katika hilo atakuwa Kalonzo Musyoka. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumatatu, Azimio imesema kwamba ujumbe wake utaongozwa na Kalonzo Musyoka na kujumuisha kiongozi wa wachache bungeni Opio Wandayi na kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa naye atakwepo, lakini wengine ni pamoja na Senator wa Nyamira, Senator Okongo Omogeni, na mbunge wa Malindi Amina Mnyanzi. Yes. Amina Mnyanzi unamkumbuka? Amina Mnyanzi, aliyoniye sana. Kwa hiyo gharama ya juu ya maisha, mapito ya uchaguzi mkuu 2022 na upangaji upya wa tume ya uchaguzi nchini Kenya kwa maana IEBC kwa pande mbili ni baadhi ya masuala ambayo ujumbe wa Azimio unapanga kuibua, si ndio? Viongozi hao wawili wanasemekana kuwa walifanya mazungumzo ya kwanza ya mfululizo wa kutafuta wa kutatua tofauti kati ya serikali ya Kenya Kwanza na upinzani iliyopatanishwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Sio? Yes. Baadhi ya Wakenya wanataona mazungumzo ya hivi punde kama iwapo yatafanyika na huenda yakaashiria mwisho wa mzozo wao wa kisiasa baina ya serikali za upinzani na kutangaza duru mpya ya mazungumzo ya pande zote mbili. Ipata hiyo? Hiyo ni habari ambayo ipo pia katika magazeti mbalimbali, si ndio? Yeah. Lakini kuna habari ambayo inasema